Watu wangu leo tulisema hapa lazima tuingie ground. Hizi malori watu wanatumia aje? Na zinatufaidi aje? Hapo imagine kama kungekuwa na lori yetu. Watu wengi sana wangekuwa wanaumia. Leo nataka nibonge na Derea tuelezee. Hii kazi yao inaenda aje, like tujue one or two things kuhusu hii exhauster. Na hii kazi wanaifanya aje? Aje bro. Poa sana. Kufiti sana. Kabisa. Unaweza kujitambulisha? Okay. Tuambie uko wapi, watu wakikutaka watakupata wapi? Okay. Kwa majina naitwa Moses Kamau. Nakuwa Nakuru section 58. Huwa nafanya na hii malori ya exhauster. Okay. Kazi yenyu